Jamhuri ya Kenya. Na watu wa Kilifi, Mheshimiwa Rais wame sikia uwepo wa serikali ya Jubilee. Mheshimiwa Rais, tuko na mgeni hapa, juzi wengine walikuwa wakisema wacha tuombe Mungu naibu wa rais asije, maana akienda wiki moja wiki mbili amerudi. Hata kesho tutabaki naye hapa. Tunashukuru naibu wa rais kwa sababu umekuwa na sisi kila siku tukifanya mambo ya maendeleo katika Kilifi County. Na nikisimama hapa watu wa Kilifi, nataka niwaambie kitu kimoja. Kumekuwa na uvumi hapa na viongozi wale wengine wanaosimamia kaunti ya Kilifi. Kumekuwa na mdomo wa mambo ya galana. Nataka niwaambie watu wa Kilifi, mimi na wajumbe wenzangu ni mashahidi ya chakula tulichogawanya hapa kikiwa kimetoka galana. Na hii ni mradi wa kitaifa. Ile ambayo kiongozi wetu hajatuambia gavana wa Kilifi ni ile pesa ya agriculture amepewa zaidi ya bilioni 4.7 kwa miaka 4 amelima shamba lipi. Kwa hivyo mimi nataka kuahidi watu wa Kilifi, mbali na galana ambayo imelimwa na serikali kuu, nikiwa gavana mwezi wa 8 nitahakikisha tumelima shamba yetu kama Kilifi County. Nitahakikisha sisi kama watu wa Kilifi, watoto wote ambao wamepita mitihani ya darasa la 8 kwenda shule za kitaifa lazima walipiwe karo, sio ya tamoja ya miaka 4.